Tumeambiwa Yesu anaweza. Ni vizuri uambie Mungu ni asante kwa maana umeweza kumaliza hiyo mwezi. Bwana asifiwe. Ni vizuri uombee hiyo roho yako, uambie Mungu akupe nguvu. Haijalishi ulipo umepanga mambo magani. Bwana asifiwe. Kuna Mungu anaweza. Ni vizuri tujipeleke mbele za Bwana, uambie Mungu anaweza kwa kila jambo. Zakara baganda Jehova wa Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni kibirio Jehova, wewe ni tegemeo Mwokozi, wewe ni Mungu wa mbingu, Mungu wa ulimwengu. Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya kufanya nikamsikie Januari, wewe umetuletea binti Jehova chile mwezi wa Januari kwa Mwokozi. Nilivuka mwaka hapa Jehova, nikakuaminia maisha yangu yote mwaka mzima, na bado uko pamoja na mimi Jehova, bado unataka nami Jehova, na sema Mwokozi ni asante, bado umenishika na mkono wako, bado umekuwa tegemeo Jehova, umekuwa kimbilio. Nasema waweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nakushukuru sababu ya Januari, nakushukuru sababu ya mwaka uliopita Jehova, kwa sababu ya neema uliyonipa, nikaona kukumbuka Jehova, nikaona nimepanga ama nimepanga maishani, nikaona ukifanya yale Jehova mpaka kiungo kile. Nakushukuru sababu ya mwaka uliopita nasema kwa nimepanga, na pia kwa mkono wako yako Jehova, naomba ya kwamba usikose kuongoza weka mpaka imani Jehova, na jeu mkono wako nikijua kwamba mikono yako iko salama, mipango yako iko mikono yako iko salama Jehova, ama mipango yangu Jehova iko kwa mikono yako Bwana, iko salama Jehova, iko mahali nitakuwa kwa na kushukuru Jehova, na kushukuru kwa mikono yako kama wewe kama wewe ni kushukuru kwa shukrani za Jehova, mipango yako kwa Jehova na kazi ya Mungu yeah.
Kitabu ya Jehova ndani ya Yakobo 5:13. Inasema vizuri pale, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, mtu wa kwenu amepatikana na shida ama mabaya, mtu huyo na aombe. Ama mtu wa kwenu ameona mabaya mahali ama amefunuliwa mabaya mahali, mtu huyo na aombe. Bwana asifiwe. Mimi nataka tututeki muda kiasi hapa, Mungu tuweze kuomba sana. Hapa hakuna mtu hajajionea kwa television. Hapo tuna matelevisheni nyumbani. Tumejionea mabawabawa mengi, unakuta kwamba hii ni maibada mabaya ya kisetani inaibuliwa hapa kwetu Kenya. Na tumejionea wasichana wa university wakiwa wanauawa. Bwana asifiwe. Hiyo sio jambo la kawaida, ni maibada ambayo sio mazuri inaendelea wa Kenya. Bwana asifiwe. Wasichana sio moja, sio mbili, wasichana unakuta wanauawa na wanakufa tu kule, na ili hali walikuwa tegemeo kwa nchi, walikuwa tegemeo katika boma zao, katika society. Unaweza zivire, tumeshuhudia mauaji hapa na pale. Haleluya. Hii Kenya kuna watu wako na bunduki kinyume na sheria, bunduki kinyume na sheria. Tunapokaa watu fulani wamebia, tunachoulizia askari wanafanya ile kazi ni watu walio na hizo silaha mikononi mwao kinyume na sheria. Bwana asifiwe. Wengine sikitafuta huaga wanasisika mahali, wanaziweka hoya na wako hivyo. Na wengine walirushiwa roho hapa tu kwetu Kenya. Unakuta mtu salamu zake alikupata yule mwingine, salamu zake tu. Anauliza mwingine swali, unajua fulani alikatwa, unajua alikatwa aje? Anakata mboni zake pale. Kuna watu wako hivyo hapa Kenya. Kwa kati damu inamwagika sana katika nchi. Mungu afurahie. Bwana asifiwe. Mungu afurahie. Mungu waka anasikia ako na shida. Na anasikia ako na kukasirika ndani yake kuhusu ile nchi. Nataka tuende mbele ya Mungu. Wewe ni mdogo sana, na pia ni mama mdogo. Pengine unakatoka kubwa hata kingine kama majiki. Sekondari ni kadogo. Ukiona watoto wakubwa huko nje, hata kwa mfano namna gani wa university wa college fulani, usiwachekere wakati wako ni wadogo, watakuwa wakubwa siku moja. Mimi kuna vitu najuaga tu kama mjugaji. Mimi nasimama na wale watu ambao ni wakubwa kwa wakati huu, nifanye kazi na wao kufanya. Mimi wangu lazima kuwa wakubwa. Wao ndio Mungu alikumbukia watoto, sababu dunia inazidi kuwa venye iko na hekima inazidi kumaliza venye Mungu alisema hekima itakuja itamaliza wengi. Yaani watu hawajamaliza na hekima yao. Kwa hivyo tuende mbele ya Jehova. Wewe uko na hiyo sita mahali pengine hapo university, wewe unamwona pengine akiwa ametulia akija nyumbani, lakini akitoka ujue anaenda wapi. Hii Kizito nimeona wasichana hapa Kizito usiku, unashindwa mama ya huyu mtoto anajua mtoto anafanya hivi. Unaona kwa biashara isiyo nzuri. Nataka kusema namna gani? Ni kazi yetu kukataa kabisa na kazi ya Mose ta. Mose tua yang mene mime. Ya kwa baada ya yetu. Enda mbele ya Mungu dakika kama 3-4. Kata hiyo roho. Hapa ni kama hiyo sito naombea mtu wa Mungu. Mimi natumia naona TV hivyo ninashindwa. Usinipigia mtu amekufa huyu. Sinipigia mtu amekufa. Sinizo zote imeruhusi live. Hata sasa hivi kuna watu wako na mipango hiyo ya kuua wengine. Kenya tusipoomba, halafu Kenya uhimishwa na maombi. Kama kuna nchi inategemeanga maombi ndio idumu ni Kenya. Kenya ilikuwa ya prayer only. Viongozi wetu prayer. Makanisa prayer, biashara prayer. Everything prayer. If we try to sleep in prayer, hapa tukose kujielewa, unakuta ile mambo inalipuka uwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Na uende mbele ya Jehova, na uende umwambie Mungu, tumejionea haya ni kweli, tumesikia haya. Wewe ambao hauna pengine runinga ama TV, umesikia mambo hapa na pale, umejionea katika makoleji zetu, ma universities, umejionea kona nyingi mambo ikienda venye istahili. Ni wakatao kuambia Mungu umekataa kazi ya Mungu shetani na uharibu kabisa. Haleluya. Tunabarikiwa hapa mbele ya Jehova. Wewe Mungu waweza na hakuna kama wewe. Ninakushukuru Jehova. Ninakuinua Mwokozi. Mimi ni mchungaji wako Bwana. Mimi ni mnabii wako Bwana. Nakushukuru sababu ya kunifusia haya. Nani kwa tuweze kuombea, tuweze kuomba kama kanisa. Jehova ni bali tumetoka kama nchi ya Kenya. Na hapo tumefika ni wewe Jehova. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Jehova tunakuinua. Wewe waweza yote. Hizi wezi kama na binadamu Jehova. Wewe umejileta Bwana. Mwokozi na kuinua, Mwokozi na kushukuru. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wakati huu ni mama sababu ni wakati wa asubuhi. Ndio tunataka kashina wako Jehova. Tumejionea kwa Kenya wasana wetu wa kiwama. Wewe ni Master Jehova. Tukitia kutakana mambo na pesa. Angalia ni
hiyo kipindi kuna jambo lingine nikataka tuombea asubuhi ya leo, sababu maandiko ndio imetuambia vizuri vingi sana hapa ndani ya maandiko ama ndani ya Biblia, na kwa masiku ya mwisho ndio tuko kutainuka ama kutakuja manabii uongo na waukwe. Hiyo Biblia inastate vizuri masiku ya mwisho, masiku ya kutainuka ama kutatokea manabii wa uongo na waukwe. Na maana nasema ninyi ambao ni washika kama sisi, ninyi ambao mnakujanga hapa kama washirika, ninyi ambao ni watu wa Jehova ambao mnafuataka wale manabii na wachungaji, maana nasema ni kazi yenu kama washirika kuomba na kujua anayekuongoza anakuwa kama mtu wa ina gani. Haleluya, amen. Mnabii mwongo hawezi kufa haraka vile unafikiria, atakuwa mwongo. Mnabii kahaba hakuvaa haraka sababu ni kahaba. Mnabii koniman hawezi kufa haraka sababu ni koniman. Ni wewe kama mshirika, mtu anafuata ama Mkenya, aelewe ya kwamba ni maandiko inasema kutakuja manabii wa uongo na ukweli. Nani mtawatambua? Si ndio mtambue nyinyi. Mtatutambuaje? Mtatutambua na mazao yetu. Matunda manatrasia. Wana ndio zivive. Muda wa kufuata mafuta uliisha. Muda wa kufuata huyo mtu uliisha. Mungu sisi tunafuataka mafuta kama inafuata Jehova. Wana ndio zivive. Tunafuataka mafuta iwapo inafuata Jehova. Lakini hatukuataki mafuta bila Mungu. Na wakia hivyo sababu hapa Kenya, hii Kenya tuko nayo. The other day tumesikia watu 429. They have died in the name of church. Ama hiyo mambo watu kusikia? Nani yasikia hiyo mambo? Hatukuwa kwa TV wakifukuliwa? They died in the name of church. Waleza sivive? Hapa Kenya kwetu mara moja ama mbili tumeisikia mambo. Nataka niseme namna hii. Saa hii tunaongea na kuendelea, tena naomba you have to be very careful na hii. Tabuzaimbuzane wa hiyo mwambie you have to be very careful na hii. Saa hii roho hiyo haina mzaa, na hizo roho wazoa za manabii uongo na mabaya na washirati siko juu zaidi. Kuwekelewa mikono na waguke. Watu wa Mungu, kuwekelewa mikono hapa na mimi na waguke. Usitakuwe sababu ya hiyo. Hiyo ni anointing, hiyo ni kuya Mungu. Niko na vipawa na uwezo mwingi sana. Vipawa viko na watu wengi sana. Na kipawa ni kama gift. Gift of the Holy Spirit, ya. Na gift ya harusi. Ukifanya harusi, upewe masufuria na masahani. Na vikombe na vijiko. Hata hiyo kanisa ulifanyia harusi utoke. Nani anakufanya sabudia vikombe? Na vijiko. Hata kitanda ikujue na nani. It remains yours. It was your gift. Hata kama utarudi kwa matope, it will be a gift. Gift iko hivyo. Gift mchungaji anaweza kuwa nao, lakini analala na mwanamke wa wenyewe. Mchungaji anaweza kuwa na gift na nika hapa. Ewa ivua. Akrojo kwa rangi, na uja lima nangalia kani kwa wachungaji. Kamu kaitiri mungi orona kakebe. Tora mwana angie kwa inoone. Kwa tiri mwamaleru. Kane huduma tu. Huduma. What is huduma now? Who say your name what is huduma now? Unajua watu wengi wanasikia ka huduma. Sijui kaya wale tu. Adi leko ubaja tiyo sijui na mawa gobo gaspi. Sijui anasikia ingine bypass kwa na tu. Kuna muna bi hatari sana metokea bypass. Kuuu! Sa hiyo wetu na kitababi yusio na ikani. What is huduma now? Unajua huduma nasema nini? Si uzine pale huduma center vika uyone kwa miadika kwa kuna mtoto kupea ranji yako. Huduma center vika. Huduma ni siku mbili tatu, uodoke kume kumwede ukapanya ka. Wana za zinile? Nataka sema na hina, huduma ni mzuri hapa na kujaka, huduma hapa yiko na kuku kabisa. Kabisa! Na watu wamejionea Jehova. Nataka niseme na mna hii. Kenya ni kubaha. Tera liba dunia ni baya. Msalimie mwambie bado dunia ni baya mtu wa Mungu. Tunawatambua nini na matunda yao ama mazao ya? Hii kizito kwa huko na Kenya sio kazi yangu kukubalisha. Kwani niwaambie
Hakuna kitu baya kama orota ambao haina Jehova kuhudumu hapo kwenu. Hiyo orota mnaona hapa. Hiyo orota anapata mkera kwa sisi basi wapo kwa barabara wana waliambia hivi mchungaji kanisa wako ina support. Kanisa inasaidia kwa walio ndani, inasaidia kwa society na ikiwa na Jehova Mungu anapeleka mapao mpaka nchi yote na ulimwengu mzima. Nataka niko sisi tunaenda bali mwambie hivyo. Tena nimemwambia tunaenda bali leo. Na ilialika kama kuna mjengo umeivuka na shetani usiendelee. Toba ufunguke kutoka leo. Nielewa ujinga. Amen. Kanisa inasaidia gadani, inasaidia wale wameisikia hata ushirika watu wakija kwako. Wanahudumiana wewe ndani, wanaongea mambo ya neighbor na pia inaongea mabio kijiji mzima. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Na Mungu anazidi kuonekana. Nimekuambia hivi. Ukisikia mchungaji Musaati hapo kwenu ndio anaeleka kanisa na hapo mtaisha mpaka kibiashara. Hapo anaachilia nini? Anaachilia nini na bwana wenyewe? Anaachilia nini na bibi wenyewe? Tuliyo kwa ndele, wewe usiye ni mada hiyo kero mikono na kina, nambio kini usiye zoni. Kani? Haleluya, unabii ambao ni wa Jehova anapojisikia usaidia wenye ako nao nje na ulimwe. Mimi nimekwambia siku naenda pale sababu mimi sina kwa sababu yule Mungu aliniita. Hapo nenda. Niko na kuna kaja na kaja waje ti. Tuone gai mwela. Mimi nataka tubomoe saa hii kila aina ya madhabahu ya kiseta. Ibomoe kabisa. Mtu anachukua bwana ya neighbor hata wako atachukua siku moja. Karibu tio wewe. Rehema ni swajibu. Ujene ya huvu kutumia wene, kano ya huvu wene, yani amesukua bibi ya wene, ama mwane ya wene, ukiona mwenzao kinyarewa. Wendo wana wazata hake kutika. No kwa na tehiku ito mwana tehika kwa na kwenye. Kiyo kwa na kiyurume kiyo? Ujene paka mwana chua moja mahali. Muze kama anajua moja mahali. Waleza zibiwe? Na hakuna unabii mbaya pia kama unabii anakuja katika hili shina. Anaambua kusoma hapa, anafuguliwa unabii. Anasema anakuwa na siriki hapa. Harafu wakiedaeta, anatoka njijajaji kama hii. Uyo ni Saulu. Nanuwa mguru kita, msaulu. Uwa mguru kita. Na yekwa edato sinake kwa kiega. Nanguwa mwenda wazi? Mtu atoke kwa Mungu hapa. Aache kusikia madhabahu asikie nje. Anakuwa na shida nyingi. Nataka kusema namna hii. Lazima tukime madhabahu na tuheshimu madhabahu. Sizo na kweli na roho. Na mimi hapa tumepiga usiniambia atizao hapo. Atidau ni hakugusa maombi ya Saulo. Mimi sikuzangi mafuta na kuzaka nabii. Nikebe. Nikaanza nabii sasa hizi naendwa na wachungaji wako pale mbele na watu wako uchi. Na ndio sio uzi aliyokaja tena yule mpa amevaa muangalie vizuri. Angalia hiyo limba amevaa namna gani? Nilisema wa mama wake aje? Leta hii kiti rudie tena. Kama nitahepua niletee kwa hii. Ebe mama ama mama, mama aswa mama tu amekaa chini. Hivyo kuja hapa ni bwana mbona na wewe pastor. Na hapo mulike sana ndugu kamera. Bwana Yesu zivile kaa chini mchungaji. Haleluya. Sitaki mkae chini yote. Nilisema hii goti, sinaona goti maliriko. Sikio hii kale mahiti. Sii kale kwa ina Kiingereza na Kiswahili. Kale kwa ina zama nchipona. Iyo kahidi hii. Hapa chini ndio magoti imeishia. Sikio hii imesikia imefuta. Sikio hii hapa. Inafaa kufika hapo. Nikasema ukisimama na kusimati kwa mzuri simama tu. Simama juu inateremka hadi wapi? Mama amaha akuwa amesimama kwa kufika hapo. Na mutaruzi biguni wengi mkicheza hai mambo. Hili mutaruzi biguni. Waneza zibiwe. Iyo ni kwa decent ya mama. Hata akua meba hivyo. Hata tuwele na yes kumoja kere ya rais. I'll be okay. Because one day. Mili nakuwaga na doto hizo. Hili kumoja kukubiria presence. Hapa kutoko wake na kabineti yake. Tukua kwa hika. Waneza zibiwe. There is God in here. Na siwezi kubali wana mtu wako na mungu mwiki lakini wanyamu mfuata
kama hakuwagi na wao sana. Wake up where you are now. Tulipokuwa na tuhari? Anzia hiyo kazi. Nimekuambia na hapo kwenu, ukiwa na kanisa baya ama ukiwa na mama ubaya, hali itakuwa uzuri itakuwa ubaya. Na chochote kinatokaga hapa, inatokaga kikiwa kidogo, lakini kule tunakuwa mtu mkuu. Wale waliniwe ndio naona ichati ya tuzuburagu inoserati na ukahaba na mababa kama sababu hapa hakuna. Wee, ya hatu kwa huu. Nikiona kitu kama hiyo nakemea kahara, enda mbele ya Mungu na ubongo na ugharibu haraka na utabarikiwa. Kitabu ya Isaya kutoka 15:27 bali
Mikaeli mwaka mama wakavikiria lebo mahali kulikuwa na mitende na mahali kulikuwa na karama Jehova alipawa vyako wakawasili pale wakapaka pale karibu na hema. Lakini Mungu anasema Kutoka 16 mstari wa kwanza, kisha wakaondoka na Israeli na wakaelekea pande zingine. Jioni asubuhi ya leo tunatema na roho ya kielimu, iliyo na roho ya kielimu hapa haikujitakasa ilipotoka elimu, na ikaangamia Jehova na ikafilisike. Tumekataa ukahamba, tumekataa watu kuuawa, tumekataa mashida katika maeneo zetu, kona zote za Kenya, kona zote za Kiambu County. Huri magandere bashika wimashekere bozaya jola tebe ukatende mema ukambo mwemo kose ukaharibu sababu wewe ni Mungu wimashike yeweza yote mwene haleluya waweza yote. Nchi yetu economically ni nzuri, mambo mengi yanatendeka, bwana sidiwe na boma huanguka, watu huana, wengine kujinyonga, wengine hunywa dawa. Hata dereva anachukua kieleza galiko na watu wengi afikirie kwa mambo ya maisha yake, hiyo si kwa mtu. Bwana Yesu sidiwe. Napenda kumalizia niseme hivi, Kenya yetu ni jema na Mungu amekuwa na Kenya yetu. Na hivi kama mnabii wa Mungu najua kitu moja. Kuna wakati nafikaga wa Mungu mambo ibadilike na iwe mema. Haleluya. Because kuna wakati hatuwezi rely na mambo ile tumezafikiria ama ile viongozi wanaweza kufikiria wenyewe. Kuna mahali nafikaga ngaramu ya wehe kaja. Bila kweli ile nafasi mambo ibadilike roho. Na mahali tumefika mimi nahisi Kenya inafaa mambo ibadilike. Na tusikie ikonomi kwa mifuko yetu. Leo liba kwa mifuko. Usalimie mwambie leo liba kwa mifuko. Hii ni kizuri kami na pocket. Haleluya. Chochote saa hii kinaweza kuwa kinazuia mambo ingine kufanyika kama vile tuliahidiwa ama kama vile Mungu anatarajia. Hiyo roho lazima tuiangushe. Mimi nasikia imenyanga iko. Ilikuwa hapa roho money is not. Unataka na pesa. Lakini kuna roho, hata kama Mungu ametangaza kutakuwa kuzuri, kutakuwa kwema, kuna roho simama.
Haleluya. Na unajua wenye utawala nchi kwa sababu tunabeba tuombee viongozi. Sababu viongozi ni watu kama sisi. Mambo ni mema. Na maono ni mema kuinuliwa kwa serikali sifauru. Bwana asifiwe. But for now we have to unlock our economy to come to our pockets. Mimi nasikia aka mimi kutoka tuchagua nini? Nijagua na tarehe gani? How many wanaenda kutoka tuchagua na mbona nimesha? Eh? One and a half, eh? Mwaka moja na miezi sita. We have to pray my friends. Lazima tuombe zaidi. Tuombe zaidi kwa sababu ndivyo kunafaa. Popote tunaweza kuwa tumesimama roho mbaya. Ama roho mbaya iwe imerushwa na jambo moja ama nyingine. Ni lazima hiyo roho iondoke. Otherwise kanisa inafaa kujengwa na pesa. Maisha yako inahitaji pesa. Hiyo nyumba unahitaji kulipa inahitaji pesa. Na pesa msatulate from somewhere. Hakuna pesa inatoka kwa Mungu. Mungu anaweza ongea lakini kazi ni kuomba. And to unlock everything. For us to see things in a new way. Usi ya nipa hakimfuko kwa namna gani? Usi ya nipa hakimfuko amekuwa namna gani? Toka chagua. Oh yeah. Atumia mwa ngine kwa maji tele siko. Tarara sio kwa na kati. Wako huko. Hapo kali kwa mama wenzako, mama mama ndio kutoroka sana na shule kiingia kwa bomba. Na usi ya nipa kama kuna kati ameingia kutoroka. Na uje kama ametusiana mahali. Ama kuongea vibaya. Kalau kami ini dua hari kita udah berdua butuh tahu deh. Kauan dunia mungkin di nak kane foni. Lo tahu kita ini foni. Nama aku tu baik sih mas. Aku aku tu rai sih buat dia. Kau ni apa aku nak? Kini mesti butuh tak nabi dia. Apa aku nak pemandi nak kau buat apa sih kini kat sana? Nika ibu kami tu buat apa? Kau ni kau ini sih. Aduh, aku sudah kurang ya. Mulai kurang ya. Ni neva itu isok. Besi kau ni tetapi nabi yang agit itu. Kau ini kau hanya bela isyo. Beri maaf. Jesus. Atau tu betul betul orang bisu sudah tidak pesa, mampu kamu hal. Ia beri aku kerja sama obi yang bisu. Ii. Jadi kita orang hendak cukup ada college begini. Nampak ini kau yang mandi. Nampak kau biar mari popote ekonomi yang saya kau lock. Nah ini ni. We unlock it until it depends us in our pocket. Na iku di vacation ama ama masai kine ni leo kuna unlock. Haleluya. Mimi nasikia anga kulikana. Mani ni tuambie kuruka mwaka ajuma nao tiju nao mheshimu. Watainuliwa na mwaka. Amen. Na watainuliwa kuliko mataifa mengine yote. This is what it is 25 mimi kwa sababu nasubiana na anga. Mungu si alituambia. Na alinena tutakuwa tutainuliwa kuliko mataifa mengine yote. Ni ndio atademole. Mbona kondana kondile ni jimwe. Ni hapo kwa mwanadamu. Na ikali kile, ndio sio kwa ya kali. Tuzalie mwambie tu hapo tunapata magari. Ni nembo. Na kazi ipata za makubwa. You have to argue with God. Totally na kuomba kukukata kimogeza. You say that you say? You say. Uje tutimizie Mungu. Uje ufanye mema. Enda mbele ya Jehova kulingana na venye hali yako iko ya maisha. Sasa hapo kidaa kulia ulie, kidaa kupiga magoti mpige. And rock your village. Ndio village wakati mwingine na na bidii kuna kune. Kama usikuoti ama ufanye nini, enda mbele ya Mungu, mwambie Mungu hii economy nataka saidie kwa mfuko, nataka saidie iwe njema bwana zidiwe. Tuliambi economy iko ICU. Tukaambi economy iko ward. Tukaambi haikuja nyumbani. Visa kikuja December. Oh! Mimi tazungwana na Mungu kabisa. Sio December hapana. Tuliambi niko karibu kuja home. Na kiongozi mmoja tu ambao tunampenda. Kama ilikuwa karibu muda wote, kama ilikuwa karibu kuja home, kama ni America. Kuna mambo imefika jamii. John nakushukuru. John nakuinua. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu kibio. Wewe ni Mungu tegemeo. John nakutumia mambo ya ni wa ajabu. Umesema mambo ya economy ya Kenya. Hapo imefika bwana ni wewe. Bali umetoka ni wewe Jehova. Ninakushukuru sababu wewe ni Mungu. Wakati economy wa Islamu yendi vizuri. Wakati economy wa Islamu yendi sawa. Watu viko viko yao. Wako na shida, wako mwisho. Wengine kena wamejinyonga. Ngoma zimeisha. Ni sababu ya mashida Jehova. Naomba kutoka siku ya leo na kuendelea Jehova. Wewe mambo kaonekane. Yote roho ama ufalme unaweza kuwa simama mahali popote pale. Kinyume na economy kutufikia mikukoni ikiwa sawa ndio tusaidike na tuinuke. Kama ulivyotuambia kitabu cha Deuteronomy 28:1 pale.
Yobadila ukiendelea. Ya koma na ustiwe kwa bidii na kuheshimu, utawainua kuliko mataifa mengine yote. Jehova jie tumekutii Jehova na tumefanya mapenzi yako kwa muda mrefu. Jehova jie tunakuomba ukaonekane. Ukatutie nguvu zako, ukatutie neema yako. Mikono miwili nikadie kwa mivuko. Wewe ni Mungu, hii shina inahitaji kujengwa na ghorofa, kanisa kubwa. Holy my Zakari Maganda. Prima shekiribu za kandaraba. Rimuzi karimuzi ya kande. Nani wazazi Jehova wanahitaji kulipa karo, wanahitaji kulipa manyumba, wengine wana kuwa, wengine viatu. Uri masheke, watoto wanapata ni hadi tumaula. Hadi tumaula Jehova. Inaitwa Arshi Preba. I tell my road to our Kenyan economy. Unlock it wherever it is blocked. In the name of Jesus, we require it in our pocket from now. From now, Jehovah, we require it. Holy Maganda. Holy Maganda, Jehovah. Tunahitaji magari ya kudumu ya Bwana. Tunahitaji shamba la kutumikia na kufanyia kazi yako la ajabu na kubwa. Holy Mashekebo Zayo. Hili kanisa kuna wakati lazima kukue na wafani kazi. Watahitaji kulipwa Jehova. Nina kuinua Mungu wa mbinguni. Kuna watoto lazima tusomeshe siku moja Jehova. Holy Maganda tamaleo kuna mambo inatugojea kama kanisa ile society. Oh come on Lord. Kuja Jehova katene mema. Unlock our economy. Wherever it is blocked, unlock it now. Unlock it now. Unlock it now. Let us see it in our pockets from today and from this hour. In the name of Jesus. Bwana amekuwa roho akavuke roho zao. Bwana amekuwa chini karibu asikie kujiwa, kujinyama, kunywa madawa. Yote maroho na ufalme nimeyakamisa kabisa. Nimeiharibu dewa tatu wengine. Ukiendelea sana kuwa kubaya wanaweza eti wewe na kuacha Jehova. Mimi niko na hakika kuna watu kizidi sana. Saidi ule muda inafaa kuwa na mtu. Watu wengi wanaweza acha Waisraeli pale. Watu wana Musa wakuta maji ni machungu. Na jako walipitia siku tatu apita maji ambao wanafaa kunywa ni machungu. Ndio majira Musa alipoteteza Musa. Musa akakulilia kamwambia kuna kijiti yako nacho uinakiuze kwa maji ama akiguzize maji. Ukawa matamu maji akawa matamu Jehova. Holy Mazeka Jehova, kama ile maji ingekuwa matamu kama ingedireza Jehova chie na yodi tumetua pia. Hautuwezi tujaribu na majaribu ambao tuwe shida. Jehova jina majaribu kivika mahali. Ezindi Jehova. Petro walikuwa mwasa nyavu zake ile nyumbani. Wee pona hivyo kuwa pekone kwa tumana. Na ukatuma mwana wako kwa ile ziwa la Galizareti. Maandiko inasema. Ukakuta Petro pale. Na maisha yake ikabadilika. Alikuwa ile nyumbani. Alikuwa kiosa nyafu. Uli magana. Ulipomkuta mambo ikabadilika. Kamuitisha Amerika, tumeinua maipanda Bwana. Kishi na tumeinua maipanda, tumekuwa tukiinua maipanda na uwaka. Jehova jire, hata tazili kuinua Bwana, tunakushukuru. Tukupokee economy sasa. Unlock it Jehova, unlock his economy. Wherever it is blocked in the name of Jesus. Rima shekene gozana, chulupa razaro. Hau kasema nila fungia kwa nalikwe. Hau kasema ugoja siwa kumuwa. Pari wa kufanya wa mbibe na upebe sima. Mimi chenye na juwa ni ya kwa barazaro walikufanga. Mimi kumanisha na utakapo tuwabia mambo itakuwa mazuri. Kwa shumbi ni kapi na faa kusimama na kuomba. Holy Maganda, ikenye yetu na ikonomi yake. Kwa hiyo bea Jehova ni mako uonekana. Hiyo teroho kijina na ikonomi yako tumevika. Tumekataa kabisa, tumekataa kabisa. Hey! Rima shekiri muzaya. Rima zekiri muzaka. Wakati mafika Jehova yumeo watu wako. Wakati mafika yumei marabao. Uipegali za achabo. Holy Maganda. Wakati umefika my Lord. The time has come. Wakati umefika. Mwana ni mahina ni maki yukai. Kuziya mkatashi ya kukai. Mwana ni kwa inasema wakati umefika. Wezu kizu kona mwini mwani mkumbwa. Kambi ya mafuzi wako wakafungwe mwana punda. Hata wakiviswa ni nani ya metumano maseme ni wewe. Kandi kweli haiku zuhirika. Wakati mefika Jehova. Ponda ikafungu nime. Maisha ikabadilike ya mtu kanyelishina. Ama familia ikabadilishio maisha. Mubachire. Petro alipofika mwisho ulitumana. Mema huu kaonekana.
Onekana sasa. Onekana sasa. Hito sema hasa, wana to sema hasa, wana to sema hasa, ti imungu wangu. Hito sema hasa, namba to sema hasa, namba to sema Tunajua wewe ni msaada wetu, tunajua wewe ni nguvu zetu, na wote Bwana wakutumainio
Amen. Mwingine wa sifa.